Kale mbozi, mokala bozi, akabo vezi. Asure ne sas. Aje sure ne. Otia ye dada. Bai tukuru. Alobozi. Lani kwendi kwenda aide bulamba lamba nani mwana akutukirira kula msebo nani ye haja aide mangu haja no, lubi wao ebi kanti ebi kozesebo ewama oja babize baino baino kubi malawo haja galubi haja walubi mwine ni ya mso se yangu vile kukwisimu aliya shoti mani kadigido ezera kulubunda yangu vile piyaka gada kalobozi ndi kuida kweyo shoti mani kadigido Gavuga boda. Ewa maga boda. Gatiyo gatugira mtaksi. Kima ulire na mwana atuga. Atuga. Gatiyo gatugira mtaksi. Aya nchwa la mala kuba sobi yako. Baba. Anti gono. Mwana mambo kodo sora sobi yako. Oitu kira sobi vega. Ya fetu batuga. O sobi yako ike mbayo li sobi yako. Buti dad. Nga mwene ke gendere li jinzo kumi. Mbo me eh. O kumi machi. Mwini mcheye. Tulio. Mcheye vale. Ege mwana li mima. Mika mimo. Baku mimi na kuvira mwenendo. Ile mlo. Eh. Kuti mbaere mkoba mkiali. Mutabane wa Matt. Kwaya alite no Steven. Eh. Atukobye tukubuze. Oh no no. Owalu saye. Eh we wanyange. Ayo gerere mikolo. Eh nina yo mukolo gwange. Gwachi. Gwa kuroga. Ai jokola. Ai de mwenge sengere. Boti. Abanu, president waibwe, haveri supposed yokuwe kamulie. Era alikuwa hati adaje, mbanyika hati adaje. Mbunebu gwe. Tukubile mkutochi, mbanchi polisi. Bebe kuru. Bebe kuru evi, amusuika. Bebe kuru evi, amusuika. Bobby Wine. Bobby Wine, alikuja kamuli. Ae. Mutio yenda angole. Polisi, okusiza kumogezi ayeru yei, mwani kasada. Haka hati alageza ya nina. Tulagiduachi polisi, ilikuwa chika, mtuwe kubwa chochoka. Alikuwa tabula. Hei. Hata wali kuenda bajeju. Nuluwa kisipele kuenda tambule. Ojo. Onaidye mangu. Nani? Yaha, nani? Owa mani owe kamuli mwene. Owe asinze mani ye kamuli. Na abe simbiemu. Nani abe simbiemu? Uwe mbula chairman. Nani? Kategele Thomas. Wapi? Oli wa mani ino. Oli wa kumasala mzumba. Mbe. Aiza kamzumba. Ani yao mea. Oba kumakumbe kateria. Mbe. Iba nange. Baba na Yusuf.